Michezo ya majeshi imeendelea kulindima leo katika viwanja vya chuo cha walimu Mtwara, ambapo kanda mbalimbali za majeshi zimeshiriki katika michezo hiyo. Kwa upande wa kanda ya jeshi la magereza, michezo ambayo imechezwa kwa siku ya leo ni pamoja na mpira wa miguu wanaume kati ya magereza na ngome, na magereza imebuka kidedea kwa mabao mawili, huku ngome ambayo ni ya jeshi la wananchi wa Tanzania ikiambulia bao moja. Mchezo mwingine ulikuwa ni mpira wa wavu volleyball wanawake, na timu ya jeshi la magereza ilikuwa ikichuana vikali na timu ya jeshi la polisi, na matokeo magereza ilishinda kwa seti 3, huku timu ya polisi ikiambulia patupu. Baada ya mchezo huo, PHQ Abali ilifanya mahojiano na makocha na makapteni wa timu zote mbili kama ifuatavyo. Kwa majina naitwa Burhani Ali, kocha mkuu wa timu ya volleyball kwa upande wa timu ya polisi. Kwa upande wa wanawake, nimezungumzia michi ya leo kwamba tumeharibu kutokana na sababu kwamba baadhi ya wachezaji wangu ni wagonjwa. Tumeharibu kutokana na baadhi ya mchezaji wangu, hususan seta wangu wamepata injury kidogo, ndio maana hakuweza kuperform katika mechi hii ya leo sababu ameumia. Ndio sababu iliyopelekea kwamba tumeweza kupoteza mchezo huu. Na kwa mechi zinazokuja umejiandaje kwa mechi? Tunajipanga mechi inayokuja ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Tunamshughulikia yule ambaye ameumia. Nadhani mechi ijayo, nadhani hata wapenzi wameona pengo ambalo tunalo polisi, ni yule mtu aweza kusimamisha ile mpira, ni seta. Kwa vile mechi ijayo tu sababu anapatiwa matibabu, naahidi mechi ijayo atakuwepo uwanjani na tutaendelea kufanya vizuri. Kwa jina naitwa Stephen Mfunga, mwalimu wa timu ya Tanzania Prison Volleyball kwa upande wa wanaume na wanawake. Mechi yetu tumeweza kushinda kutokana, kwanza tumetumia uzoefu, alafu vile vile katika mashindano haya kama moja wapo ya mazoezi wakati tunajiandaa na mashindano ya kabingo. Haya mashindano ni kati ya wageni zetu ambao tunajiandaa nao. Lakini katika mashindano ya tafalii mwaka huu tunataka tufanye vizuri zaidi ili tuweze kuwaonyesha. Na timu gani ambayo nyinyi mnaihofia katika mchezo huu wenu wa volleyball? Katika timu ambazo tunazofia sana sana huwa ni JKT na timu ya Jeshi Star ambazo ndio wapinzani wetu. Naitwa Helen Richard Mwegoma. Sida ushindi wetu kwanza wamecheza na mabingwa wa Tanzania, yaani mabingwa wa nchi kwa miaka miwili mfululizo. Watu kwa polisi wadogo sana ndio kwanza wameintroduce volleyball kwenye mashindano ya BAMATA kwa mara ya kwanza, timu ya wanawake hawezi kufurukuta afu tumejiandaa. Na ni timu gani ambayo nyinyi labda mnaona ni ngumu kwenu ama labda ingewatoa jasho? Siku zote sisi ni wapinzani wa JKT na Jeshi. Lakini si ngumu, ni wapinzani tu. Kwa hiyo hakuna ugumu. Mungu mwenyewe, Mungu ni wa kwetu sote. Tunamwomba Mungu na kuomba Mungu kufanya mazoezi. Kwa hiyo uwanja utaamua. Wanasema seti 5, bora kwa seti 5, seti zitaamua. Mpira wa mikono handball wanawake ni mchezo mwingine uliochezwa kati ya timu ya magereza na polisi. Na matokeo, polisi iliibuka kwa mabao 25 dhidi ya 16 ya magereza. Mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo wa nyavu netball wanawake, ambao ulichezwa kati ya jeshi la magereza na uhamiaji. Na timu ya magereza ilishinda kwa mabao 65 dhidi ya 24 ya uhamiaji. Na baada ya mchezo huo, makocha na makapteni walikuwa na haya ya kusema. Mimi ni kocha wa timu ya uhamiaji. Range unayoiona tumefungwa ni kwa sababu ya uzoefu. Wenzetu ni wazoefu kuliko sisi. Kwa hiyo sisi bado tunapanga timu. Timu bado tunaijenga timu. Ndio kwanza mara ya kwanza kwa BAMATA tunaleta timu ngumu na kwa hiyo ni mara yenu ya kwanza kujiunga na BAMATA, yani
kuleta timu Bamata. Sio mara yetu ya kwanza, ila yani manake hawa wachezaji ni wageni kwa Bamata, kwa sababu tunachukua vituo tofauti tumewaleta kwa ajili ya kuja kuona. Kwa hiyo tumeleta kuwafundisha. Na unazungumzaje matokeo? Matokeo hamna mtu anayefurahia matokeo ya kufungwa. Matokeo yanatuumiza sisi, tumefungwa range kubwa, lakini mechi bado ziko, ni ligi, na sisi tutamkamata wa kwetu, tutampiga nyingi. Mgeni ni Said Maganga, kocha wa timu ya Geita Tanzania. Siri ya ushindi wetu ni maandalizi yetu ni mazuri, tumejiandaa vizuri. Pia tunamshukuru kamishna jenerali kwa kutuandaa vizuri mpaka tumeje kwenye mashindano haya. Siri yetu kubwa kabisa tumefanya mazoezi, tumejiandaa kwa ajili ya mashindano haya ya jeshi. Kwa majina naitwa Aziza Shada, team captain wa Magereza Netball. Kwa kweli tunashukuru Mungu, tumeanza vizuri mchezo wetu wa kwanza. Tumewapiga wapinzani wetu wahamiaji goli 65 kwa 25. Tunashukuru Mungu, tulikuwa tumejiandaa vizuri. Tunamwaahidi afande wetu kamishna jenerali wa Magereza, tuko vizuri, tutarudi na ubingwa. Mchezo uliofuata ulikuwa ni wa mpira wa kikapu basketball wanaume kati ya Magereza na Polisi, na Magereza ilishinda kwa mabao 55 huku Polisi ikiwa na mabao 52. Na makocha na makapteni walikuwa na haya ya kusema baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Achille Martin, captain Magereza team basketball, tunashukuru kwa ushindi wa leo, tumepambana vya kutosha. Kiujumla mechi ilikuwa ngumu, wapinzani majeshi aliyopita tulicheza nao mshindi wa tatu tuliwafunga, walikuja kwa nia ya kulipiza kisasi. Na sisi tulijua na mimi tukajipanga kwamba lazima game hii tushinde, kwa sababu tunawajua wapinzani na sisi wanatujua. Tumecheza nao muda mrefu, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kushinda game hii. Mchezo ujao tumejipanga vizuri. Kiujumla ni tumejipanga kwa game zote zinazotukabili katika mashindano haya. Hatujajipanga kwa ajili ya game moja. Tunajipanga kwa ajili ya game zote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumejali leo tumeshinda. Game inayokuja tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tushinde. Tupambane kama tulivyopambana leo. Nashukuru, najua kwa imani tutashinda. Kila laheri. Nashukuru sana. Kwa majina anaitwa Hamisi Mariki, ni captain wa timu ya Polisi. Mchezo leo tumeweza kupoteza kwa sababu chache tu. Tumekuwa tumefanya makosa mengi sana na wenzetu wametumia yale makosa yetu kuweza kukomplete vikao vikapu kwa tumepoteza. Na ndio. Kwa hiyo umejipangaje kwa ajili ya mchezo ujao? Nadhani coach na bench nzima la ufundi limeangalia makosa mengi tuliyofanya, nadhani tunaenda kujipanga kurekebisha kwenye games zijazo kwa mbele. Imani games zijazo tutafanya vizuri zaidi. Kila la heri. Asante sana. Mchezo wa mwisho uliochezwa huku ukihusisha kanda ya Magereza ni wa Vishale Darts, ambapo nafasi tano za awali zilichukuliwa na jeshi la Magereza na nafasi ya sita ikichukuliwa na Polisi. Michezo ya majeshi inatarajiwa kuendelea hapo kesho. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya chuo cha walimu Mtwara, ni Javius Kajage Biarushengo nikiwa na mpiga picha Mfaume Ali wa PHQ Habari.